Kwingineko ni kwamba Muhoroni wameendeleza msururu wa kutofungwa katika ligi kuu humu nchini hadi mechi 15 kwa kutoka sare ya bao moja kwa moja na FC Leopards katika uwanja wa Moi mjini Kisumu. Na KCB wako katika hatari ya kushushwa daraja msimu huu. Abul Ahmed basi anatupa matokeo ya mechi za hii leo. Muhoroni Youth waliingia katika mechi ya leo wakiwa katika fomu nzuri zaidi tangu kuanza kwa mkondo wa pili kutofungwa katika mechi 14 mfululizo. Lakini wakajipata nyuma kunako dakika 23 pale Bernard Mangoli alipopata nafasi kupitia mpira wa ikabu. Baada ya hapo wakaanza kutafuta bao la kusawazisha kwa udi na uvumba, wakipoteza nafasi baada ya nyingine. Hatimaye juhudi zao zikazaa matunda. A free kick to Buarodi. Dropped into the area. It's in the net. Again evading all the defenders. And they are going to blame themselves again. This one put into the net by Wellington Ocheng. Mlinda lango wa Ingwe Lucas Ndeche na mshambuliaji wa Muhoroni Youth Zakari Tofik wakaonesha utovu wa nidhamu, jambo lililosababishia kadi nyekundu. Tofik has been sent on to the line there. Doesn't look good because it's a red card for both of them. Referee says off the field. And I think that was the right decision by Mr. Amos Ichingwa. Kutokana na matokeo hayo, Muhoroni bado wanashikilia nafasi ya 4 katika jedwali wakiwa na alama 44, huku Leopards wakiwa nyuma yao kwa alama 3 katika nafasi ya 7. Katika matukio mengine, KCB wamelaza bao mawili bila jibu na Ulinzi na kutoswa katika eneo la kushushwa daraja, huku kukiwa kumesalia raundi moja michuano msimu huu, huku City Stars wakijikwamua kutoka eneo hilo kwa ushindi wa bao moja kwa bila dhidi ya Ushuru FC. Abula Ahmed, KTN Michezo.